order an independent opinion. Munaunga mukono with the people, tumekubaliana. Sasa nataka mnipe nafasi niite wenzangu wa wasalimu, ndio sasa tulete baba mwenyewe mweze kumsikiza. Sawa sawa, tuko na rafiki wa baba anaitwa Maina Njenga. Huyu jamaa, asante. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, kabla Maina Njenga hata hajaongea, we want to put the question. We the people. Sasa lazima mupige kura hapa. Lazima mupige kura, ulimwengu yote ijue mumekataa mambo ya finance bill. Sawa sawa. Tukisema finance bill, nataka nisikie tawe. Finance bill. Finance bill. Ruto. Kenya kwisha. So we now put the question. We now put the question. With the resolutions, five resolutions we have read here today, will as many of the similar mind say aye? Will as those of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Sasa Maina Njenga, huyu jamaa ameteswa sana sababu alitembea na Raila wakienda matanga ya mama Kimathi. Amewekwa ndani lakini hajaogopa. Amesema aje leo asimame na baba na Wakenya wanaumia. Muko tayari kumkaribisha Maina Njenga? Karibu ndugu yangu. Haya haya haya, wananchi pawa, hebu nisalimieni kwa mkono. Salimieni, salimieni, salimieni vizuri. Wangapi wanapenda baba? Wangapi wanapenda baba? Wote mnapenda baba? Si mnajua ile maneno imekuwa? Si mnajua? Vijana waliambiwa watapata kazi. Kila kijana atapata ka? Watoto wa university watapata nini? Kazi. Lakini kuna wengine walisema hakuna ka? Tuliambiwa ya kwamba mama mboga atabadilika, atauza supermarket. Atauza supermarket? Anauza ama auzi? Tukaambia kwamba boda boda atapeleka.